Ati huyu ndio Murkomen. Uwaje Murkomen hapa. Uwaje? Finally. Ndio mtu ya kawa shamba. Sasa ni aje? Asante sana. Uko partners wake? Niambia siku ile nilikuwa na shida kidogo, ananiambia nilikuja kupata gari. Nimepata kazi hapa Kirinyaga. Okay. So chunguzeni. Tufanye uchunguzi. Okay. Ndio hii mashine itawasaidia kupika hapo, kufanya nini? Sawa kabisa. Ndio angekuita ndugu yangu, mwambie ndugu yako alikuwa hapa. Sawa. Alafu utanipatia namba yako, ndio unaniambia unaendeleaje. Namna hiyo. Alafu mjiempower, muendelee namna hiyo. Sisi tuko hapa kwa mambo ya jukwaa la usalama. Tumekuja hapa kushughulikia mambo ya security yenu. Alafu vijana msijiingize mambo ya vita, mihadarati, mambo ya guns, alcohol, drugs. Ni afadhali kujiempower namna hiyo. Jituma sawa. Yeah. Na ule ni Masengeli yule. Unajua Masengeli ya? Asante. Basi. Nimerudi kazi. Sawa my brother. Thank you very much. All the best. Nyinyi wote all the best. Hata sisi tumeshukuru sana. Tawasaidia nyinyi wote. Kweli kweli. Mungu awabariki. Thank you very much. Sawa. Thank you guys. Tumeshukuru sana. Asante sana. Sawa. Nilikuja area na wapitia. Sawa kabisa. Ndio.